ni kwamba, je, mtazamaji, unajua asili ya mchezo wa kuteleza kwenye theluji? Kwa miaka mingi sasa, wengi walidhani kuwa mchezo huo una chimbuko lake kutoka nchi ya Scandinavia zilizoko kaskazini mwa Ulaya. Hata hivyo, matokeo ya utafiti uliofanywa yanaonyesha kuwa wakazi wa mkoa wa Xinjiang nchini China wamekuwa na desturi ya kucheza mchezo huo kwa zaidi ya miaka 10,000. Mengi ni kwenye makala yetu ya Ifahamu China. Wakazi wa sehemu ya Altai mkoani Xinjiang kaskazini magharibi mwa China wamerithi kwa muda mrefu desturi ya kuteleza kwenye theluji kwa vifaa maalum vinavyotengenezwa kwa ngozi za wanyama. Inaaminika kuwa desturi hiyo inaorithishwa kizazi baada ya kizazi, ni kama ufundi wa kuinda na imekuwa na historia ya zaidi ya miaka 10,000. Licha ya kuwa kwa muda mrefu sana imekuwa ikiaminika kuwa mchezo kuteleza kwenye theluji ni wa nchi za Scandinavia, ugunduzi uliotokana na utafiti wa mambo ya kale umethibitisha kuwa mchezo huu ulikuwepo kwa miaka mingi katika sehemu kaskazini magharibi mwa China. Hadi leo, wazee wa huko bado wanaimba nyimbo zinazoeleza hadithi za mababu wao kuhusu kuteleza na kuwinda. Ushahidi mwingine umepatikana kwenye michoro iliyo ndani ya pango la mlima Handegat, ambako msimamizi wa urithi wa utamaduni anaitwa Jang Yongjun anasema wataalamu wa nchi 17 walifanya utafiti na kukubaliana kuwa mchezo huo umekuwa na historia ya miaka zaidi ya 12,000. Ng'ombe aliyechorwa ukutani anaitwa Yurok wa Ulaya, ambaye alitoweka duniani katika miaka zaidi ya 10,000 iliyopita. Mababu hawakuweza kuchora ng'ombe huyo kwa kufikiria tu. Hakika waliwahi kumuona kwa macho yao. Kwenye mchoro huo, watu hao walisimama kwenye mbao za kuteleza kwenye theluji na kushika fimbo mkononi, wakiwa wanarudi kutoka kuwinda wakiwa na mawindo mengi. Tofauti kati ya ubao wa kuteleza kwenye theluji uliochorwa ukutani na mbao za kisasa ni kwamba mbao za zamani zilifunikwa kwa manyoya ya farasi. Mbali na hayo, upana na urefu wa mbao za ngozi na manyoya vinaweza kutengenezwa kulingana na uzito na urefu wa mtumiaji ili aweze kuteleza kwa urahisi. Kinachovutia zaidi ni kwamba mtumiaji anatumia fimbo moja badala ya fimbo mbili kudhibiti mwelekeo na mwendo kasi wakati wa kuteleza kwenye theluji. Kama ukishindwa kudhibiti uwiano, unaweza kusimama kwa kukita fimbo kwenye theluji. Hivi sasa watu wengine wamekuwa na hamasa kubwa kuhusu mchezo huo, wakiwemo vijana. Kuanzia mwaka 2018, Altai iliweka mchezo kuteleza kwenye theluji kwenye mtaala wa masomo ya michezo na kuufanya uwe mji wa kwanza kutimiza lengo hilo nchini China.